Hello viewers, this is Riti TV reporting from Ndunyu Sabuk-Kilimambogo area, standing next to the Ndunyu Sabuk bridge that links between Machakos area and the other side of Kiambu County on Kilimambogo side. On my right is Ndunyu Sabuk, and on my left is Kilimambogo in Kiambu County. As you can see behind me, the river has already taken up part of the road, and we have about 8 meters of the road that has already been consumed by the flood waters. If you look at the other side there, on the Machakos side, that is Ndunyu Sabuk, you'll find that it has already taken up some part of that bridge. This is the road that has been linking Kiambu County and Machakos. If you want to go to Kangundo, Tala, this is the road from Thika. And right now, matatus from Kiambu side can no longer cross this bridge. Matatus from Machako side can no longer cross this bridge. What they are doing, they have some boats on the other side. You are charged 100 shillings to cross to the other side of the river. We also have people working in various companies. For instance, Ndunyu Sabuk is a very big area. It's a very big trading center where we have more than 1,000 or so people working on the other side of this river. We have people working in Del Monte, we have people working in Kenchik and other companies around here, and they all depend on this bridge to cross over, to go to work and cross over again back home. The only option they have is that through, I can see some two boats, whereby each one of them has to pay 100 shillings to be crossed over, which I don't think economically, I don't think this one is very viable. And as we remember, last week, the president announced that the schools are opening on Monday. We have some schools on this side, and we also have some schools on the other side. Some children cross over this river to the Machakos side. On this other side, we have children coming from Ndunyu and crossing over. I understand that we have more than 100 children who cross over this river from either side. And we are wondering how they are going to make it to school next week. And understanding that most of these people are from very low income earners, getting 100 shillings from a parent per child, and 100 shillings again in the evening, it will be very expensive for these children. I wonder how these children will be able to go from either side to school or home. And we are going to talk with a few people here so that they can explain to us how they are surviving or how they are making it and how things work here after the heavy rains. So now we have one of the residents who live around here, and he's going to explain to us, maybe since the onset of the rains, what happened to this bridge. Because I can see previously there was a road crossing over. Now we don't have a road. People are depending on some boats around here. I don't know about the safety, but I can see that is the only means of transport in this area. Now, you can tell us, since the onset of these rains, maybe what has been the challenges, or what are the challenges that people living around this area of Kiambu and the other side of Machakos, what are some of the challenges that have come about with this bridge? Oh, thank you very much. My name is Dhuku, Mwalimu Dhuku, from Gesheki, Thika East District. And one of the challenges, we have come across many challenges. One of them is that we cannot cross from Kilimambogo, that is the area of ghetto here, Kilimambogo Makutano, to Ndunyu Sabuk. This is where we go for milling our maize. So our people are not going for the posho mills. Likewise,
the traders, we normally do trading, we normally sell chicken across the bridge. Mm-hmm. We also buy some items from Ndunyu Sabuk. Right now, that trade has been cut off. Mm-hmm. Yeah. Now, can you tell us maybe, on average, what do you think, how many people live in this side of Kilimambogo, or on average, the other side of the river? Yeah, the people who cross every day across this dilapidated bridge, let me call it that way, mm-hmm. are around 1,000 people per week. And especially on Sundays, that is the market day. In Ndunyu Sabuk. In Ndunyu Sabuk. We have some traders who come from Vika town. Mm-hmm. They sell their merchandise to Ndunyu Sabuk. Mm-hmm. But for the last 3 Sundays or 4 Sundays, they have never been able to cross the bridge. Mm-hmm. The other thing is that the other side, it also have over 2,000. Because some of them work in Delmota farm. Mm-hmm. And they have rented houses. Mm-hmm. In Ndunyu Sabuk, because the houses are cheaper than the Kiambu houses. Uh-huh. So we have some people who are now bottled up. Mm-hmm. They are unable to go to Del Monte, mm-hmm. because crossing here, it just started the other day. Mm-hmm. The other time, they were going all around to Matu, Kidimane, and they were paying 1,000 shillings. Why? Until mm-hmm. now, they have a motorboat which is mm-hmm. charging maybe 100 shillings. Mm-hmm. So some of the people from Machakus are the ones who have been hit hard mm-hmm. by the breakage of this bridge. Mm-hmm. Yeah. Now, the president said, or last week the president said that we are going to open the schools on Monday. Maybe can you give us a picture of maybe schooling between Kilimambogo and Ndunyu Sabuk? Maybe a picture of how things are. Yeah. If the schools will be opened on Monday, as directed by the head of the state, mm-hmm. We have two schools here, two primary schools, mm-hmm. and we have a private school, mm-hmm. which will be affected so much mm-hmm. because some of the students mm-hmm. move from Ndunyu Sabuk to Kiambu. Uh-huh. One is Kilimambogo Primary School, yes, Kenjahi Primary School, uh-huh. and they have St. Mary's. Uh-huh. Catholic school, which is just near the main road. We have people who work in Kilimambogo Teachers College. Mm-hmm. They will not be able to access Kilimambogo Teachers College. Mm-hmm. Likewise, we have a secondary school across the bridge. Mm-hmm. We have Kilimambogo Hills Secondary School, mm-hmm. and we have Lady Joy Secondary School. Mm-hmm. We have Ndunyu Sabuk Primary School. Mm-hmm. We have another one called Kiboko. Mm-hmm. So you can see there is movement. Mm-hmm. Some children are moving from this side. Mm-hmm. Others are moving from this side. Mm-hmm. Right now on Monday, I don't know how they are going to make it to school. I cannot recommend our children to be ferried mm-hmm. by these boats. Mm-hmm. I cannot recommend that one. Mm-hmm. What I would recommend mm-hmm. is the government to speed up mm-hmm. repairing this bridge. Yeah. Even if it will take 2 months or 1 month, let those children maybe find another way of learning, mm-hmm. but not trying to make them cross this dangerous river. Mm-hmm. It has hippopotamus, it has other reptiles here, and also their safety. You see, the children are very, very concerned with water and playing with water. We don't, as a parent mm-hmm. and as a former teacher, we don't want any calamity. Mm-hmm. We have had enough of mm-hmm. deaths. We don't want other deaths here. So mm-hmm. I would like the government to maybe mm-hmm. I don't want them to postpone the schools, mm-hmm. but they can find a way. Why can't they marshal all their effort mm-hmm. and complete this bridge? Hapa tukuna mmoja wa wale ambao wanatumia hizi boats kuvukisha baadhi ya bidhaa ambazo wanauza pale. Sijui atatuelezea majina yake na anafanya kazi gani na nini hii mko hapa. Hebu tafadhali tuelezee majina yako. Naitwa Margaret Wamboi. Yeah. Na naona umelete pombe pande hii ambayo mnataka ivukishwe pande ile. Sijui mnapata kama baadhi ya changamoto kama gani? Sasa changamoto zenye tunapitia ni one thing, pombe imeenda juu. Mm-hmm. Secondly, mm-hmm. hapa boat kuvukisha, it's still money. Tunatumia pesa mingi mm-hmm. and
tunaomba tu serikali watutengeneze bridge. That is the easiest way. Juu pombe ikifika ile side nyingine haiwezi pita huko juu ya bridge. Yeah. Juu sasa tumelipa boat kupeleka kuleta empties tena ivukisha na pombe. Then from here to there hiyo ni pikipiki tunalipa. Then from the other side bado tunalipa pikipiki and hadi kwa shop. Na sasa tuseme kuvukisha kutoka Kilimambogo ili hiyo pombe yako ifike Ndunyu. Inagharimu kama tuseme kreti moja inagharimu kama pesa ngapi? Hey. Hapo nimetumia almost 2000. 2000 kuvukisha kutoka pangambo hii kwenda hadi ile nyingine. Yeah, everything they create 2000. Life imekuwa hard tangu the bridge yaribike. The first thing unaona kuna watoto wa shule pia shule zinarudi. So itakuwa tu risky hadi mzazi kuamini like the boat atabeba mtoto hadi side na rudi the safe. So tunaomba tu itengenezwe, it will be good. Kitu tunaomba tu mimi. Mimi naweza omba watoto wote wakienda shule wasilipishwe hii boat. Watoto wasilipishwe boat. And secondly, pia watu wenye wanafanya kazi, unajua kuna wenye wanavuka from the other side to this side. At least wanalipa once. Yeah. Niko na mmoja wale vijana ambao wanafanya hiyo kazi na labda atatueleza jina lake. Na atueleze wali hiki kitendo kilianza lini na walifikiria namna gani ndio wakaja na hii idea. Yes. Kwa majina anaitwa Joel Gitao Ndisho. Tulikuja hapa hivi kusaidia wageni, wakaaji wa ile side na side nyingine. Na sasa kuwavukisha, mnawavukisha bure ama kunaendaje ndio nivuke kutoka ngambo hii kwenda ile nyingine? Okay, tunafanya hivi. Tulionelea ni vizuri kwa wale watu wenye wanavukia hapa hivi juu tumeamua hata kama daraja itakuwa mzuri. Lakini tumeonelea juu tuko hapa hivi sisi wote divers. Tukonelea tuitishe tu watu kwa kitu kadogo. Kama shilingi 100 hivi wanalipa 100 inasimamia going and come back. Okay, kwa hivyo nikilipa shilingi 100 yeah imenisimamia kuenda Kilimambogo na urudi machana. Na nikirudi nirudi na hiyo. Eh. Haya, hiyo ni sawa. Na pia labda niulize swali lingine. Yes. Sasa kuna baadhi ya watoto ambao wako ngambo ile. Yes. Na kuna baadhi ya watoto ambao wako ngambo ya pili ya washule. Na wote tumeambiwa Jumatatu wanarudi shuleni. Yes. Sijui mmewafikiriaje wakati sasa tuanze tuseme Monday. Monday tumefikiria hivi. Kitu ya kwanza sisi wenye tuko hapa hivi sisi ni wazazi. Kamini na watoi nasomea hii side. Na wale watu wenye wanashinda na watoto wangu ni marafiki na ni mabrother zake na ni masister zake. So tumeonelea hawa watoto juu pia hawa wazazi wao ni masister zetu na mabrother zetu. Tukaonelea tutawalipisha shilingi hata moja. Na watoto wao watakuwa very safe. Watavuka na watarudi jioni. Ah, hiyo ni vizuri sana. Tunaendelea hivyo. Kwa kawaida tunajua watoto ni wenye mchezo. Yeah. Sijui mmechukua mikakati ipi ya kuzuia watoto wakati ako ndani ya boat? Kuna hii life jacket kaa hii nimevaa. Kwa kila mtoto tutakuwa tunampatia life jacket moja. Tunawabeba kama boat inabeba watu wanne, tunawabeba watoto wanne. Alafu hapo hivyo ndani sisi wanga tunaingia na tour guide na diver wawili hapo ndani kwa kila boat. In case of anything, something can happen. Yeah, we don't know. It's true. Tuko hapo hivyo juu ya vitu kama hiyo, na akiwa amevaa ile life jacket tuna hopes tutamsave. Na tunaomba kisifike hapo. Na ni kama watoto wangapi hivi huvuka huu mto kila siku wakati wa shule? Hapa hivi kuna shule nyingi. Kuna Kilimambogo Primary School, kuna Kenjahe Primary School, kuna Magogoni Secondary School, kuna Mbagathi, kuna Ndola na wengineo. Pia bado naenda pande ya Thika. Na Magogo na Mogoga na kuteremka hivyo na Goriva. Na tumeondelea wote. Tawavusha. Hata kama ni watoto kama 300 hivi tawavusha. Venye watakuwa sisi tuko ready kuwavusha. Ya tusaidiane. Haya, na mko kama vijana wangapi hivi? Hapa hivi tuko wa diver wa 30. 30. Yeah, we are diver 30. Yeah. Na labda sijui kuna pendekezo lolote ambalo unaweza kuwa nalo
maybe kwa serikali ili wasaidie kufanya hii kazi juu pia mnahatarisha maisha yenu, mnajitolea kufanya hata ingawa mnalipo kitu kidogo. Yes. Hii ni kujitolea. Hii ni kujitolea, tumejitolea. Sijui ungeambiaje wakuu kwenye serikali. Mimi ile kitu ningeomba kwa president na wa governor na CS wenye wamechaguliwa, ningeomba hii barabara inasaidia watu wengi sana. Hata kama tunavusha watu hapa hivi hatuvushi gari. Na gari imebeba vitu nyingi za watu wengi. Unaona sasa hata wakitengeneza hii barabara itakuwa ni vizuri. Juu pia kama ni watu wengi watamake. Hapa tunasaidia tu watu wadogo. Hatusaidii watu wengi sana juu. Hatuna nguvu ya boti nyingi. Kuna nguvu tu ya boti. Hata tumenunua tumejaribu meongeza ingine moja. Sisi tuko na tatu. Ndio at least tupate juu tumeangalia tukaona masaa ya jioni watu wakitoka. Kama wanaweza chelewa hapo hivyo saa moja hivi na tutaki watu wakae hapa hivi. So tumetafuta boti ingine. Tunaomba pia bado kama serikali inaweza tusaidia sisi tukaongezea vitu kama hizi life jacket kwa zenye tuko nazo. Na hata boat. Atushika mkono pia bado na appreciate. Lakini tunaomba gavais ingililie itengeneze hii barabara. Okay. Ile ya maana sana. Kwa boat moja mnabeba watu wangapi kwa mara moja? Kwa hii boat tunabeba watu na boat yenye inabeba watu 15 na kuna yenye inabeba watu 17. Yeah. Ah, okay. Yeah. Shukran sana. Karibu sana. Na asante sana kwa ile kazi mnafanya mzuri. Karibuni sana. Aye, asante. Asante. Yes.